ni ibada ya swala gani inayopatikaniwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake? Ibada ya swala ni swala ya tarawih, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Anayesimama Ramadhani anayesimama kisimamo alqiyamu, yani salatu tarawih wa tahajjud, ni swala tarawih na swala ya tahajjud. Kwa hiyo anayesimama tarawih kiimani na kutaraji khairi na jaza kusamehewa kile kilichotangulia kutokamana na dhambi zake. Tarawih rak'a nane kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwisha tatu, witri 11, ama rakaa 20 alivyoanzisha Umar bin Khattab radhiallahu anhu ni mwisha tatu, witri iwe ni rakaa 23. Allah.